taarifa kuhusiana na vita ambavyo vinaendelea nchini Ukraine. Naam, mpaka hivi sasa ni kwamba taifa la Ukraine limeendelea kushambuliwa na mifumo mingi ya Urusi ambayo inarusha makombora hivi sasa. Mpaka unavyoona hapa ni kwamba vikosi vya Urusi vimepata kupeleka madege ya kivita ya kisasa zaidi katika taifa la Ukraine, lakini pia yakiendelea kufanya operesheni kubwa kuhakikisha kwamba kambi za Ukraine zinaendelea kuondolewa katika maeneo ambayo yanamilikiwa na Urusi. Kumbuke pia kwamba majeshi ya Urusi yalipata kurudi nyuma, ambapo tuliona pia mashambulizi ya Ukraine yaliendelea kuwa makubwa kutokana na silaha zilizokuwa zimetumwa na mataifa ya magharibi, ambazo zikafanya mashambulizi makubwa sana, ambapo tuliona wa Ukraine wakawa wanarusha makombora ya mfululizo kupitia mifumo ya kurusha makombora ya hypersonic. Mpaka hivi sasa ni kwamba majeshi ya Urusi yameendelea kupakia makombora mengi zaidi kwenye helikopta hizo ambazo zinaendelea kufanya mashambulizi makubwa kwenye kambi za Ukraine, na kupoteza kabisa wa Ukraine katika maeneo ambayo bado yameendelea kuwa vikwazo kwa sehemu ya Urusi. Nikiendelea kukuangazia habari za huko Ukraine dhidi ya mzozo ambao unaendelea pale nchini Ukraine kutokana na mashambulizi ya Urusi. Urusi ni taifa ambalo liko kufanya operation pale nchini Ukraine, ambapo kuna vitu ambavyo vilifanyika ambavyo vikasababisha kwamba bwana Vladimir Putin kuamuru vikosi vyake kufanya mashambulizi pale nchini Ukraine, kutokana kwamba Ukraine walikuwa wanataka kuwaalika wa Marekani katika taifa la Ukraine. Na ikumbukwe pia wa Marekani ni mahasimu wakubwa sana dhidi ya taifa la Urusi, kitu ambacho kilifanya bwana Vladimir Putin aweze kuamrisha vikosi vyake kuingia kwenye operation hiyo. Ikumbukwe pia bwana Vladimir Putin alipata kuonya iwapo Ukraine kaijiingiza katika NATO, lakini Ukraine ilipata kupuuza na kudai kwamba na yenyewe ni nchi ambayo ipo huru, yani ni taifa huru, kitu ambacho kilifanya bwana Vladimir Putin aone kwamba hakuna njia nyingine isipokuwa ni kuivamia Ukraine. Nikukaribishe pia kwenye chaneli yetu. Ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili kuendelea kupata update mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa katika chaneli yetu. Lakini pia nikukaribishe kutembelea upande wa ukurasa wetu na upate kujionea video nyingi zaidi ambazo tunaendelea kuziweka hapa, na ukachagua video ambazo zitakuwa ni bora kwa upande wako. Unaweza kubonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini, lakini pia utaona sempa imeandikwa video. Ukibonyeza hapo utakutana na video nyingi na utachagua video ambazo utazipenda wewe hapo. Naam, nikiendelea kukuangazia kuhusiana na mashambulizi ambayo yanafanywa nchini Ukraine kutokana na taifa la Urusi, ambalo limepata kupoteza wanajeshi wengi kutokana na mashambulizi ambayo yalifanywa hivi juzi huko Bakhmut, lakini pia tuliona na pale Kherson mashambulizi yakawa makubwa zaidi, ambapo tulishuhudia kwamba Ukraine inaendelea kujinadi ya kwamba wameangamiza wanajeshi wa Urusi wasiopungua 400 ama 1000, kitu ambacho kikawa kinaleta mkanganyiko wa taarifa. Kitu hicho pia tukaona kwamba taifa la Urusi lilipata kukanusha wazi taarifa hizo, ni kwamba hawawezi kurundika wanajeshi wengi kiasi hicho katika kambi moja, ambapo Ukraine wamejisifia, kitu ambacho sio kweli. Na taifa hilo likapata kuthibitisha ya kwamba ni wanajeshi 60 ambao wamepata kushambuliwa kutokana na mifumo ya urushwaji wa makombora ambayo imetumwa na mataifa ya magharibi, ambayo yanarusha makombora aina ya hypersonic. Na mpaka hivi sasa ni kwamba midege mingi imetoka huko Urusi na kuelekea Ukraine kuhakikisha kwamba wanaongeza nguvu dhidi ya vikosi ambavyo viko arizini vinaendelea kusumbua maeneo ambayo yameshanyakuliwa
kuchukuliwa na taifa la Urusi. Mpaka hivi sasa ni kwamba Urusi inafanya mashambulizi ya kulinda mipaka yake, yani kwamba maeneo walio yanyakua pia wanalinda kwamba Ukraine wasiyachukue yale, kwa maana Ukraine pia wakipata kuyachukua maeneo ambao yamesha nyakuliwa na taifa la Urusi, lazima wataanza kutaka kuleta chokochoko za kuivamia Urusi, kitu ambacho bwana Vladimir Putin ameamua kuwekeza nguvu kubwa zaidi kuhakikisha kwamba wa Ukraine hawawezi kufurukuta katika maeneo hayo. Na ndio maana tunaona midege mikubwa kama hii ambayo tayari ina makombora ya kutosha, yani inajitokea tu na kwenda kulipua huko kisha inarudi na pakiwa makombora mapya. Ndio kazi ambayo inaendelea hivi sasa. Wa Ukraine bado wako kwenye changamoto kubwa sana kutokana na ujeuri wa rais wao bwana Vladimir Zelensky. Bwana Vladimir Zelensky mpaka sasa bado tu haoni kama anapoteza muda kupambana na taifa la Urusi, bali anaendelea kuamuru wanajeshi wake waendelee kufanya mashambulizi hata kama watapoteza kiasi gani, lakini hawezi kukata tamaa. Kitu ambacho bwana Vladimir Zelensky anaendelea kukiamini zaidi ndo hicho, na ndo kitu ambacho kinawatesa wa Ukraine na kinaifanya Ukraine kuingia kwenye madeni ya mirere. Bwana Vladimir Putin kwa uharisia hayupo tayari kusitisha vita hivi, na tumeona amepata kusema wazi wazi na kuapa kabisa ya kwamba kama Ukraine inahitaji vita viishe, basi ikubali kuyatambua maeneo ambayo yamesha nyakuliwa na Urusi. Lakini pia amesisitiza kwamba Ukraine ikubali kuyapoteza maeneo hayo ili vita viishe. Na tuliona pia bwana Vladimir Putin alionekana wazi yuko tayari kufanya mazungumzo, lakini mazungumzo hayo yakiwa na masharti hayo kwamba mikoa ambayo imesha nyakuliwa ibaki kuwa ni sehemu ya Urusi, Marekani itambue lakini pia Ukraine itambue, kitu ambacho kimemkwaza zaidi bwana Vladimir Zelensky. Na tukaona pia alivyoenda pale nchini Marekani akakutana na rais Joe Biden na akamwambia wazi wazi ya kwamba hayupo tayari kusitisha vita, isipokuwa anachohitaji yeye ni kupatiwa msaada wa silaha ambazo zitamwezesha kupambana na Vladimir Putin. Kwa taarifa rasmi na za uhakika ni kwamba vikosi vya Ukraine vinaendelea kupigika mno na vinaendelea kuzuriwa vibaya zaidi na mashambulizi ya vikosi vya Urusi, lakini taarifa zao zinatoka kidogo sana na zinakuwa ni taarifa ambazo zimechujwa sana ndipo zinatolewa, yani kiasi kwamba sasa hivi ukisikia kwamba wa Ukraine 100 wamekufa, basi ujue ni wa Ukraine zaidi ya 900 ama 500, lakini taarifa zinaendelea kuwa chache chache. Lakini pia kwa mujibu wa taarifa ambazo bado zinaendelea kutia shaka ripoti ambazo zinatokana na vita hivi ni kwamba pia hata upande wa Urusi, yani sehemu zote mbili, wamekuwa ni mabingwa wa propaganda, kitu ambacho kinafanya tuwe tunachunguza zaidi kabla ya kuripoti vitu kama hivi. Na ndio maana mimi kuna upande fulani huwa sibezi sana kwenye kutaja idadi ya watu kulingana na kwamba taarifa hizi zinakuwa zinatoka alafu hazina uhalisia sana kwamba ni ipi idadi haswa ya watu ambao wamepata kuangamizwa maeneo hayo. Lakini pia vikosi vya Ukraine hivi sasa kwamba vinaendelea kutenga maeneo kwa ajili ya kuzika wanajeshi ambao wanafariki kutokana na vita na mashambulizi ambayo yanafanywa na vikosi vya Urusi zidi ya vikosi vya Ukraine, ambapo tunaona kwamba wa Ukraine wanachimba mashimo makubwa lakini kwa maeneo hayo ambayo yametengwa ili kuokoa kujaza maeneo mengi makaburi ya wanajeshi, kwa sababu mashambulizi ambayo yanafanyika hapo wanajeshi ni wengi zaidi wanafariki. Na ambapo pia tunaona kwamba mataifa ya magharibi, yani umoja wa NATO, pia wameendelea kupeleka wanajeshi wao pale. Kwa hiyo vifo ambavyo vinatokea vingekuwa vinawekwa wazi, nadhani watu wengi yamkini tungeogopa zaidi, lakini pia tungeona kwamba iwapo Ukraine wangekuwa wanazika ovyo hovyo tu kwamba wanachimba chimba makaburi tu kidogo, kaburi moja mtu mmoja, basi tungeshuhudia Ukraine karibia eneo kubwa sana huko katika nyanja za vita, basi tungeona kwamba zimetapakaa makaburi. Hivyo kitu ambacho kinafanyika, majeshi ya Ukraine yametenga maeneo maalum kwa ajili ya kufanya mazishi, ambapo tunaona kwamba wanachimba shimo kubwa na wanawasomba wanajeshi wengi ambao wamefariki, ambao wana
wanawapata katika maeneo ambayo mpata kushambuliwa hivi karibuni, wanaenda kuwazika kwenye shimo hilo, kwamba wanawatupia, wanakuwa wengi, wakifika idadi ambao wameona wanatoshea ndipo wanafikia. Kwa maana hiyo wanajeshi wa Ukraine hivi sasa wanazikwa kwenye kaburi moja. Naam, nikukaribisha kwenye chaneli yetu ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili kuendelea kujipatia update mbalimbali ambazo tunaendelea kukuwekea hapa. Na pia ni kukaribishe kutembelea ukurasa wetu, unaweza kubonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na ukabonyeza sehemu ilipoandikwa video, na utapata kujionea video mbalimbali ambazo zinaendelea kukuburudisha na kukuhabarisha zaidi, lakini pia taarifa za vita ambazo tumezifanya kabla ya hii taarifa ya leo. Kwa upande wa pili ni kwamba licha ya kwamba Marekani wanaendelea kutuma vifaa vya kivita pale nchini Ukraine kuhakikisha kwamba wanamshambulia bwana Vladimir Putin na kutuma wanajeshi wa huko NATO ambao wametoka sehemu mbalimbali na kuwekwa kwenye sare za Ukraine, kitu ambacho tunajikumbusha hapa ni kwamba Marekani hainaga vita, ya hainaga historia ya kushinda vita hata kidogo, na hivyo huwa inatumia lazima itafute sababu ili vita vipiganwe, yani kama nyinyi mupigane afu mwisho wa siku yeye aje nyuma yenu kuhakikisha kwamba anashambulia huku na huku, yani yeye anakuwa pande zote mbili. Kitu ambacho pia tunaweza tukajikumbusha ni kwamba Marekani katika vita nyingi ambazo ampata kuzianzisha mara nyingi ameshindwa vibaya na huwa anapigwa tu. Kwa mfano Vietnam pia tuliona Marekani alipigwa vibaya mno, lakini pia Pakistani alileta chokochoko nako alipigwa vibaya mno, lakini pia bado alienda North Korea nako ilikuwa ni mwaka 1950 mpaka 1953, Marekani huyu alipigwa vibaya mno na kushindwa vita, na hajawahi kushinda vita wala hajawahi kwenda peke yake, bali anaenda na umoja huo wa NATO, kitu ambacho kinazidi kuwapa wasiwasi mataifa ambayo yapo kwenye umoja huo wa NATO. Lakini pia tunaona kwamba kuna mataifa mengine yanahitaji kujiondoa kutokana na kitu ambacho kinafanyika ambacho si sahihi, na tumeona pia kuna watu wameendelea kujigawa kwenye bara la Ulaya. Ni kwamba ifikapo mwaka 2030 au 2050 tutaona vita vya wenyewe kwa wenyewe pale Marekani vitafanyika, kwa sababu kuna vitu ambavyo haviendi sawa. Pengine labda kama mambo yatakaa vizuri sawa sawa na vile ambavyo nchi nyingi zinahitaji uhuru upatikane. Kitu ambacho kimeifanya Ukraine mpaka hivi sasa isiweze kujichomua kwenye mzozo huo ni kwamba tayari inafadhiliwa na Marekani, na imeshatumia kiwango kikubwa sana cha vifaa vya Kimarekani, lakini pia na pesa za Kimarekani. Kwa maana hiyo kisema inasitisha vita kiivi itakuwa ni jambo ambalo kama harina mashiko, na kitu ambacho yawezekana pia Marekani hayuko tayari vita hivi viishe mapema kutokana na kwamba ameshapoteza pesa nyingi sana pale nchini Ukraine. Kwa maana hiyo tunatukana muona bwana Vladimir Zelensky hahitaji kusitisha vita, lakini kumbe nyuma ya pazia huenda kuna mambo mengine ya siri ambayo yanamfanya bwana Vladimir Zelensky hata kama anaona kuna vita yani vita vimefika hatua mbaya anatamani kuacha, lakini sasa anajikuta ameshajiaminisha zaidi kwamba anaweza kufanya mashambulizi huko, lakini pia amepata kupokea miswaada mingi, lakini pia na pesa nyingi, na pia ameahidiwa kwamba atapewa pesa zote ambazo zimeshikiliwa ambazo zilikuwa ni pesa za Urusi, kitu ambacho pengine kinampa tamaa bwana Vladimir Zelensky kuhakikisha kwamba hata akipambana mpaka nchi yake ikawa imezulika vibaya sana na imepoteza kila kitu akapewa hizo pesa za Urusi, basi ataijenga Ukraine upya, kitu ambacho kinaendelea kumgharimu, kwa sababu taifa la Urusi sio taifa dogo kiasi kwamba anaweza akafika kwenye marengo hayo kirahisi rahisi. Kitu ambacho kinatizamwa kwa uzito zaidi ni kwamba taifa la Urusi nguvu zake ni sawa sawa tu na taifa la Marekani, tena ni kama Urusi imezidi Marekani, kutokana na kwamba taifa la Urusi ni taifa ambalo yani linajiongoza kitofauti zaidi, na ndio maana tunaona vitu vingi vya magharibi vinakatazwa pale nchini Urusi na adhabu zake mpaka asante.
ili kupata habari zetu. Karibu sana. Hii ni JKG Online Media. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii. Imeandikwa subscribe. Asante.